Pe unene nyaweba umukina wetete byo bijinge sana ukethia yani mundu yenena ki akanena ki akanena ki akanena ki na wasiza by the way nyetangu kwa tambauka u keba weze kabwa hata we pe na pastor mchungaji bwana Yesu asifiwe amen no waza amen yende na amen yu mchungaji mchungaji eba yasi ati eitwa inge na mono mono alama vikita kutwawa My metal to our nequidia, medi, to my name and the conditions being gay. Siba, Kwame, I lay it, Emenda. Kendo Jambe, yes, ya, eh, to a medi, to my sister Jamakan and Ambesa. Magazine, my looks, okay, the Akananui, say, no, is the Kianguanesa, new is your Tembianesa. You bears ya tea. Tombo to our nice singing, ya can't wait, eh? Aye. You were there yet. You were there yet. By the way, you know, Zinga Yoga, I look who Mozambia was Oga Boya, Mozoga Boya, Mozoga Boya, Mose. I don't know, I can do a lot at it. Yeah. Mose, Gilujambe, Eddie, Omono, Gilan, do not presentable. E. Murona was here. This is my husband. E. This is where I know where they are. You. And no one will know what the guys you are. Kendo cha keli. Ii. Mundu na anto kume. Ii. Mubuko na mata. Nisi nga ino wadhima. Iti no mwe kiyaka nanga ino weza kuwa dhima. Nisa wadhima. Nisa wadhima. Nisa wadhima. Kiyuni choki utuma ukuona aka ingi maka ya moto wawo. Niki. Mwono nono tindi ya miyaka nino wabikisie. Eh. Uibo ya nga iwe yazi ya mwanga hii. Hesa pa la mazanda la kilake ni chote. Uyazi ya nga inda ya na mwome. Uyete wenu uyete wa javisi chiu. Mubuko is very important. Ya kwa zapote yuka maande mbesa. Nga iya kayate. Mubuko is very important. Mugai zake. Tuti utiti maande mbesa. Imu ita kwa ati ya ni eni tiuma. Titi maande mbesa. Kwanza mwinoa niya mitu kimo no. Imu inoa nisaki. Imu ya mzebe. Nwese nga yulona kuwa dhimia na mzee. Uwa tena kini. Ah. Niwa mwe ile juma kwatana amwadima ziana ja ziana ziambe mwambe kwadima ziana sawa uso kama mwadima na mbesa kwaziana bayo ndo kuona ngali kwanza mwe ambao dima kwaziana bayo ndo boka baadaye mundu wethe mundu wina mbesa mbesa is important ni ugo eto tuja mwekio wake mbesa ni nina ya tina kwanza mbesa si wa happiness cash Nisi ila ila peke no kitu amwikiyo kwitho yiki ya kila wote go kwikiya endeto Nisi uninga hiyo ni unena pastor akatabia kana unuko na kama ingibie umate mata twani twe kana mata twa itwe kwithia ni mede dizi judi mubuko ni museo te ya kitanda mwezi yoko manya mundu wa them nda mubuko mwezi tu nesa mwezi gezia woni wagu nyini ya ziyati, tuko watia ni by the way. Tutea, diabo ya ngai. Diabo ya ngai ni ya sabi yoye nengi nye kibeti. Tikiki joka. Tuko watia ya tuti. Kibeti ti undu. Na yunu isi by the way na mbingi ya moto wa negwe the ayi. Mane ngeo condition ni mbingi vyo the ayi. Mane ngeo condition ni mbingi vyo the ayi. Nisika nukuni kila ngalikosia kwale. Kaundi ya kwale, nisika kwale kaya kilifi. Kaundi sika kisone. Pesi likali na umisi mbesa. Zati ya thio dhowe ya imwana amuka. Eitu. Ni condition ni zuko na jimu ikiri nuko na jimu. Kwa tu kutu. Ni madhina maingi mkeki ya ume. Kwa condition. Maisha walama biki njavisi wa ili u. Ii. Awe ondonge baya dewa. Nye yindwe kutia amundo ili ya nomba nuko mto. Kisawa. No jimuza no itatu hathandara thandatu itatu mwenana itatu kana no jimuza itana magenda kenda ile genda kenda ina page ya Facebook. Ni Athiani FM ifenu wazo ito. Vina wito. Kilo wakato comment.